Kuna mtu atumei? Alhamdulillah, tunashukuru. Tunaona technician wetu wanajitahidi na wanafanya kazi kwa bidii sana. Huyu ni ndugu yetu, ni mama yetu, naye amekuja kuchukua chombo chake. Tumsikize anajihisi vipi naye baada ya kupata kutengenezewa chombo chake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana, chombo changu kimekuwa sawa, alhamdulillah. Kilikuwa kifanyi, sasa hiki kinafanya. Mwenyezi Mungu awabariki, inshallah awafungulie milango ya khairi, awazidishie inshallah. Mwenyezi Mungu atatulia taufiki kwenye kazi yenu inshallah. Ninalifazina. Shukrani sana. Na wale ambao hawakuweza kufika hapa, tuwaomba wafike. Na vijana wote inshallah wajifundishe kazi kama hii inshallah, na bei yake peni iko chini. Mmefanya kusaidiwa inshallah. Mwenyezi Mungu atatulia taufiki ya Rabb. Shukrani sana. Asante sana, asante sana, shukran. Karibu sana mama. Nao kwa kufanya mambo chap chap. Nimefurahi sana na nashukuru sana vile vile kwa wenzangu ambao kusikia matangazo kama haya nitajulisha inshallah. Okay, shukran sana ndugu yangu, shukran sana. Na yoyote yule kama una namba ya mwenzako ambaye tupate comment kutoka kwa mwenye chombo aweze kutoa shukrani zake za dhati.